Mtazamaji unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN tukiwa tunaangalia na kuangazia ule mpangilio ambao umetolewa leo na wananasa. Na kwa maoni yako tulikuwa tumekuuliza, je, unadhani chama cha Jubilee kina sababu ya kuingiwa na wasiwasi kufuatia tangazo la NASA? Kufikia sasa 46% mnasema ndio, 49% mnasema la, 5% mnasema hamjali. Nisome kauli mbili tatu kabla ya kuwashirikisha wageni. Samo Francis anasema gari ni lile lile, limepakwa tu rangi lakini matatizo ni yale tu. Chege Kimnet anasema la hasha, sababu hamna tofauti ya mwaka 2013 na 2007. Jubilee itashinda na 70% plus 1. Benjamin Michelson anasema wasiwasi ya nini, na walikuwa wanajua Rao ndio angepewa flag bearer wa NASA. Christian B. Afwande anasema sio wasiwasi pekee, bali aibu ya kuwa serikali ya kwanza kuhudumu kwa mhula mmoja peke yake. Luka Mugo Maiteri anasema this is the same code, hence no changes they will make. Silas Mutiti anasema ndio, kwa kiasi kizingatiwa vile hali ilivyo nchini, gharama ya maisha imepanda na maisha yanaendelea kuwa magumu. John Thathi anasema la. Sam Ithera anasema hakuna wasiwasi wowote, haya ni marudio tu ya mwaka 2013. Nisome zingine mbili kabla ya kukamilisha. Sami Machuga anasema la hasha, hii ni ile timu iliyolazwa 10 bila na jezi tu wamebadilisha. Nadhani ulimaanisha wamebadilisha na manukato kidogo ambayo haivutii kamwe. Muigiz Njuguna anasema ni historia tu inajirejelea. Isaac Kirapa anasema Jubilee inahitaji kukaza kamba kwa sababu NASA wamejipanga sasa. Anasema yuko Teso Busia. Shadrack Mbuthia anasema hii ni TBT 2013. Ramathan Karim anasema ndio, kila Mkenya amejionea, kwani maisha ni magumu mno. Tutakuwa tukisoma kauli zaidi muda usio kwa mrefu. Karibuni sana wageni wetu. Asante sana. Kwanza kabisa nianze kule eneo la magharibi. Kwa zile kauli ambazo tumeziona kwa wale ambao wamezungumza na mwanahabari wetu Wekesa, je, kimekushtua kile ambacho wamekisema na huenda kikawa na athari gani katika mpangilio huu wa NASA? Uliuliza swala lako nzuri sana, ukauliza kama Jubilee inapaswa kuwa na wasiwasi. Kwa mara ya kwanza ngakujibu nikasema ndio, lakini si kwa sababu NASA wameungana ama NASA wametangaza Raila Odinga. Hiyo sio sababu ya kutia wasiwasi. Kile kinapaswa kiwatie wasiwasi ndio warundi sasa kwa meza ni kwa sababu sasa wanajua mpinzani wao hasa. Pale mbeleni hiyo miezi iliyopita watu walikuwa tu wanadhania formation mbalimbali sikatengenezwa, Kalonzo anawekwa nyuma, anawekwa mbele. Sasa leo kumetangazwa rasmi. Kwa hivyo ndio nilisema Jubilee wanapaswa sasa waamuke, sasa waende kazi. Sile hisia tumesikia kutoka kwa ndugu zetu na dada zetu kutoka Western haipaswi kustua mtu yeyote. Wacha nikwambie, NASA watashindwa asubuhi. Watashindwa asubuhi kwa sababu kama venye maoni ya wengi imesema, hakuna tofauti ya muundo huo wa NASA na ilivyokuwa 2013. Kwa sababu hao vigogo wote waine kwa kwanza walikuwa upande wa upinzani anyway. Sasa yule mgeni ameingia pale ni Isaac Ruto, mheshimiwa gavana wa kutoka Bomet. Na sasa hata alikuwa kwa vyombo vya habari akisema analeta kura milioni moja na nusu, lakini nataka kusema hivi, hata kama kuna kura ni milioni moja na nusu hataweza kuleta zote, sababu naye Ndanda Raboso ako tayari kwa kungangania kile kiti cha ugavana. Kwa hivyo kura za South Rift kama tunaweza kusema hivyo haziwezi zote zikamuondokea Uhuru Kenyatta zikienda kwa Raila Odinga kwa mfano. Kwa sababu pia kuna wachezaji pale wataweza kuzileta pande nyingine. Wacha nikuambie, kama NASA wangetaka kushinda, maoni yangu sasa, hawangefanya vile wamefanya sasa. Kwanza wangesimama kando kando ili waweze kuhakikisha Uhuru Kenyatta hajapata kura 50% plus 1. Sasa baada wakienda round 2, sasa ndio wangekuja waungane sasa na ule msuzimbuko wa upinzani, na hapo ndio wangeweza kugizoa kile kiti. Wacha nikwambie, sasa viongozi wa ANC wa Musalia Mudavadi wengi wataanza kusupport Jubilee. Viongozi wa Wiper wataanza kusupport Jubilee kwa sababu gani? Musira kwa mfano, mwenyekiti wa Wiper tayari amekasirika, amesema chama chake hakijamfanyia mambo mazuri, kiongozi wake ambaye ni Kalonzo Musyoka hakuweza kuhakikisha amepata ile tikiti. Kwa hivyo sasa amefanya nini? Leo amekiama chama.
Aya, shikilia hapo. Tuende kwake Duncan Haemba, mwanahabari wetu ambaye amekuwa katika bustani ya Uhuru mchana kutwa. Duncan, umesikia yale ambaye daktari Nthiga amesema pale kwamba wao watashindwa asubuhi kwa sababu huu mpangilio hawakustahili kuuzindua sasa. Tueleze, hisia zilikuwa vipi baina ya hawa viongozi? Ulikuwa unaona ishara za kuaminiana na kuridhika kwa ule mpangilio ambao wameutoa? Kwa kweli kulikuwa kwa mtazamo wangu binafsi mahala ambapo nilikuwa ni kana kwamba wote walikubaliana, manake wanajua kwamba na tofauti pengine sitaki kubishana na daktari, manake umesikia wadhifa wake mdaktari, lakini pengine ukiangalia mwaka 2013 Jubilee walikuwa vivo hivyo, upinzani walikuwa vivo hivyo, lakini wapinzani wa Jubilee walikuwa wana code na tofauti ilikuwa ni karibu kura 700,000 hivi. Musalia Mudavadi alikuwa kando na karibu kura 400,000, 500,000, manake alipata kura 1400. Na kisha ukimwangalia Isaac Ruto alikuwa katika Jubilee na atajiondoa kujiunga, amejiondoa. Na unapoangalia Isaac Ruto ana ni kiongozi wa chama cha Mashinani. Chama hicho mizizi yake si Bomet peke yake. Pengine itabidi wachanganuzi wa kisiasa warudi kujikuna vichwa upya na vile vile Jubilee watafute mbinu ya kudhibiti ushawishi wa CCM katika jimbo la Narok, jimbo la Nakuru na jimbo la Kajiado. Manake katika jimbo la Narok, CCM imeweza kunasa jamii mbili ambazo zina usemi sana wa kisiasa katika jimbo hilo, jamii za Ntutu na jamii za Ntimama. Jamii hizo ukiunganisha pamoja na ni jamii ambazo zina usemi sana. Kwa hivyo iwapo watajiunga na kura chache ambazo pengine Isaac Ruto ataweza kuvuna Bomet kisha jumuisha na za Narok, na vile vile katika jimbo la Nakuru muungano wa NASA umekubaliana kwamba ni mgombeaji wa CCM ambaye ni Dr. Koros atakayewania kiti cha ugavana. Kwa hivyo unapoangalia kura ambazo pengine jamii ya Kipsigis iliyo katika jimbo la Nakuru kiunganisha na jamii za wananasa ama jamii ambazo manake siasa za Kenya zinachezwa kwa misingi ya kikabila, zikiungana ukichanganya kura ambazo pengine zitapatikana Nakuru, jimbo la Narok na CCM, basi huenda wenye wanasema pengine kwamba huu ni mzaha upinzani watashangaa. Manake ukiangalia tofauti si kubwa sana ya mwaka 2013, na iwapo sasa CCM ANC wamejiunga na CORD, basi bila shaka wachanganuzi vile vile wana Jubilee, huenda ikawa itabidi watafute mbinu mbadala. La sivyo, basi wanavyosema ni kweli, pengine tarehe 8 huenda kukakuwa na mabadiliko. Haimba, kwa sababu nataka ni kuruhusu wende ukaandae taarifa yako ya baadaye. Naona umewafanya wachanganuzi hapa kweli wameanza kujikuna kichwa. Lakini kabla haujaondoka, naona pale umetaja mpangilio wa jamii tofauti ambazo huenda wakazivutia. Lakini muda mfupi uliokwisha tumeelekea katika kaunti ya Kakamega ambapo wenyeji wametoa hisia kali, wengine wao wakisema kura zao sasa wanazielekeza katika kapu la Jubilee kwa sababu wanaona hawajafaidika. Je, wenyeji pale pia katika uga wa Uhuru walikuwa wanahisi vipi? Na hii maoni haya ambayo umeyatoa kama mjuzi wa masuala ya siasa, pia kama mwanahabari wa siasa, unaona zitakuwa na athari zozote? Kwa kweli nimetazama jamii ya wanamlembe magharibi wakisema kwamba kura zitahamishwa, lakini pengine swali ambalo yule aliyekuwa na wahoji hakuwauliza ni kwamba mwaka 2013 walikuwa na mmoja wao kama mgombeaji wa kiti cha urais kwa chama cha UDF ambaye alikuwa ni Musalia Mudavadi akiongoza muungano wa Amani. Je, walimpa kura ngapi? Manake Raila Odinga aliyekuwa kwenye CORD, wao wa magharibi walimpa kura nyingi zaidi kumliko Musalia Mudavadi. Kwa hivyo kwa hivi sasa pengine ni hisia tu ambazo wana chemka nazo. Manake ukiangalia mpangilio huu ambao vile umechezwa, kuna vile ambavyo kidogo huenda ukawazuzua wafuasi wa NASA mikoa magharibi, manake Musalia Mudavadi amefanywa kuwa na waziri mkuu kama aliyekuwa Raila Odinga, kisha chini yake ako na Wetangula. Wao wataenda kusema kwamba hizi ni nyadhifa ambazo hatusemi iwapo watashinda watatupatia, hizi ni nyadhifa ambazo tumekubaliana nazo. Kwa hivyo wengine wa magharibi wanavyosema kwamba pengine watahama, hawakumpa Musalia Mudavadi kura hizo mwaka 2013, na vile Musalia amejieleza ni kwamba yeye alisafiri safari hiyo akiwa peke yake mwaka 2013 na anajua upweke aliokuwa nao. Na sasa amewaambia wenzake kwamba amejiunga nao. Ndio maana yake katika hotuba yake alisema
Haijalishi kuwa ni nani aliye na mpira ama ni nani aliyeanza ngoma hiyo, lakini kinachojalisha ni kwamba yeye ameweza kupasi huo mpira kwa yule ambaye anaona kwamba yuko katika nafasi maalum ya kuweza kufunga bao na kuleta ushindi katika muungano. Kwa hivyo najua kwamba ni baadhi ya hisia tu, manake pengine wale ambao pengine wanafaa kushikwa na machungu sana wanafaa kuwa wafuasi wa Kalonzo Musyoka, manake mwaka 2013 aliwaahidi kwamba tumuunge Raila Odinga mwaka 2017 zamu ni yangu. Sasa pengine saizi wanajiuliza atakwenda kuambia kulienda vipi, manake walikuwa natarajia kwamba ndiye atakaye peperusha bendera hiyo. Na hata katika usemi wake uliona akisema kwamba alikuwa tayari, alikuwa na msukumo, alikuwa na ule mshawasho, lakini imebidi ameona je kutakuwa vipi tena nikiunga mkono. Kwa hivyo nadhani Kalonzo Musyoka ndiye ambaye wafuasi wake wanafaa kuwa na hamaki sana, manake mwaka 2013 aliwaambia tukiunga mkono Raila Odinga mwaka 2017 ni mimi. Kwa sana Duncan Kaimba, mtazamaji usikose kutazama taarifa ya Duncan Kaimba kwa kina ya mambo kuhusiana na matukio ambayo aliyashuhudia katika uga wa Uhuru hapa jijini Nairobi. Shukrani sana Duncan kwa muda wako. Dismas nije kwako kwa sababu Duncan amewapa changamoto, amesema mjikune vichwa kwa sababu mlivodhania sivyo. Haya. Kwa kauli yako unaonaje kwanza wewe daktari? Yeah. Sana. Sasa kuna mambo manne. Jambo la kwanza, daktari amesema kwamba leo bwana Msila amekiama chama cha Wiper na ameenda kusimama kama mgombea huru ambaye ametoka Wiper kabisa, amesema kwamba hapakuwa na demokrasia. Sasa bwana Msila kukiama chama cha Wiper, hawezi enda na zile kura za urais za bwana Kalonzo na Raila. Yeye akienda anaenda kutafuta kura akishindana na Malombe. Kwa hivyo zile kura ambazo za wale wafuasi wa Kalonzo kule Kitui, huwezi sema kwamba vile Malombe ameenda na Malombe ataenda na hizo kura, manake Malombe aende kusimama kuwa rais. Kwa hivyo bado zile kura zake za urais atapata. Na najua kwamba wakati Malombe atakuwa akipiga kampeni yake huko, hakuna hata siku moja yeye atasema kwamba nipigie kura lakini msimpigie Kalonzo. Yeye atafanya, atakuwa akipigania kiti chake. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, tangu tuanze mfumo kuanzia mwaka wa 1992, hakuna wakati ambapo umempata Raila, Kalonzo, Wetangula, Musalia na au na Ruto wakiwa kwa tikiti moja. Hii ndio mara tunaona ya kwanza au wanaume watano ambao wana ushawishi mkuu katika jamii zao wako kwa tiketi moja. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo lazima Rais Kenyatta na makamu wake walitilie maanani sana, liwatie wasiwasi. Haya, ukiangalia katika jamii ya Waluya, manake sisi hapa Kenya tukipiga kura huwa tunaangalia kabila fulani. Umpangilio mwenye umetolewa leo, tunaweza sema kwamba Waluya ndio wamepata ile lion's share. Manake kuna vijana wao wawili wako huko. Mmoja ndio anaenda kusimamia mawaziri, mwingine ndiye atakuwa mdogo wake. Kwa hivyo wakati Kalonzo samani, wakati Wetangula na Musalia watarudi kule kwao, kule Kakamega, Bukungu, waende kupeleka ujumbe, hata watu wenye wamekuwa na hisia za wasiwasi kwamba wajapata hiyo kiti, wakiwaambia kwamba sasa sisi si tuko wawili na wote tuko watano. Kwa hivyo hata wakati tunaenda kujadiliana mambo ya rasimwali, sisi huko tuko wengi. Alafu ukiangalia vile NASA vile wamepiga hesabu yao, unaweza angalia kwamba ile kura ya kutoka Central Province ama kutoka kule Murang'a, Nyeri, hawaitilii maanani hata kidogo. Hata wakipiga hiyo hesabu yao, wao walikuwa watafuti hizo kura. Lakini ukipata jamaa wataenda wapigie kura, itakuwa ni watakuwa wamefurahia sana. Zile kura zenye wanazimezea macho sana ni zile kutoka Meru. Maanake ukiangalia kule Meru kumekuwa na upinzani, na juzi bwana Raila Odinga alikuwa na watu wakamchemkia vizuri wakaenda kumuona. Lakini ukiangalia zile kura zenye wanataka sana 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 ni hao Waluya wakuje pamoja. Alafu jambo la pili na la muhimu zaidi ni za bonde la Ufa. Maanake ukiangalia ile jamii ya Kipsigis, kulingana na zile taratibu naangalia, inaweza kuwa ni 40% ama 50% ya Wakalenjin wote. Kwa hivyo Governor Isaac Ruto hata akileta tuseme hata ni kama 20% peke yake, hiyo itakuwa ni kura nyingi sana kwa kikapu cha NASA. Alafu vile vile Kaimba amesema jambo ambalo ni la muhimu sana. Kulingana na ule ujumbe ambao Governor Isaac Ruto atapelekea wale wa Kipsigis wenzake, kuna uwezekano kwamba kile kiti cha ugavana cha Narok wanaweza kipata, cha Bomet wanaweza kipata, cha Kericho wanaweza kipata na cha Narok wanaweza kipata. Manako wamekubaliana kwamba mahali penye kuna tuseme yule mwenye anataka kitu kutoka CCM ama ODM, watakaa chini waseme kwamba tunapeleka mwaniaji mmoja. Kwa hivyo wakifanya hivyo, wale mabingwa wenye watakuwa wanatafuta zile viti za ugavana watakuwa wakipigia debe Raila Odinga. Kwa hivyo hivi sasa itakuwa ni jambo la muhimu tusije kuseme kwamba NASA watapoteza kura saa 2 asubuhi. Manake ukiangalia vile NASA inaendelea kufanya kampeni zake,
Watu wenye wameongeza kura kidogo kwa kikapu ni NASA. Manake sasa wamemleta Musalia Mudavadi ambaye alikuwa na kura zilikuwa ni 483,000. Hizo ni kura nyingi sana. Manake ukiangalia zile kura zenye zilifanya Raila kashindwa zilikuwa ni kama 700,000. Sasa ukiangalia hizo alafu Isaac Ruto alete zingine. Na unajua kuna watu wengi wenye wamesajiliwa hivi sasa. Hizo ukiangalia tu hizo nambari peke yake ni la muhimu. Alafu tena jambo la tatu ambalo pia ndio muhimu zaidi. Kuna Wakenya wengi sasa wenye wanasema mimi hata sitaki kumjua na mpigia nani kura. Nataka kuangalia mambo yangu ya tumbo. Manake ukiangalia uchumi wa Kenya unaendelea kudhoofika sana. Wakati Rais Kenyatta alichukua ushukani ilikuwa ni rahisi sana kununua unga. Nafikiria bei ilikuwa ni kama 80. Sasa hivi imeenda huko juu ni labda ni 160. Kwa hivyo itafika wakati na nimeona watu wa NASA leo wameanza kusema kwamba ukienda kupiga ile kura angalia tumbo yako. Uchumi unaendelea kuaje? Hivi sasa una pesa nyingi kwa mkono wako na chakula mambo ya cost of living imekuaje? Kwa hivyo ndio ujumbe utapelekewa. Na ukitaka kujua kwamba Wakenya wameanza kuwa na wasiwasi, hata ukiangalia kwa social media wanaendelea kuuliza wa maswali. Lakini Wakenya wenye wanauliza maswali sio wengi. Wengi ni watu wa kikabila. Maana wanasema kwamba sisi tukiwa Waluya watu wa Mlembe tunaona vijana wetu hapo wawili. Sisi tukiwa wa Kalenjin tumeona kijana wetu hapo hivyo. Na sasa na kuna Wajaluo, alafu kuna na Wakamba. Alafu pia ukiona bwana Raila Odinga ameheshimiwa sana katika kule pwani. Kwa hivyo hizo kura zitakuwa shida. Kwa hivyo ukiweka mambo yote ukiweka pamoja uweke kwa ratili itakuwa ni jambo ambalo haitakuwa ni jambo la busara. Useme sahi kwamba Jubilee watarudi. Na naona hilo ambalo unalisema lina msisimua sana daktari ambaye awali alikuwa amesema hawa watashindwa asubuhi. Daktari, shikilia kidogo tupate kitambulisho cha kibiashara kisha daktari atachangia na kutueleza kauli zake na hisia zake hasa kumhusu Kalonzo Musyoka. Kwa sababu wengi ndio walionekana kwamba hawakuona ni kama Kalonzo Musyoka amefaidika jinsi ambavyo walitarajia. Je, hilo litakuwa na athari zozote? Usiende mbali.